Manikina. Mana ina chilo. Manikina. Baba. So we ja. Oh. Dale, oh, wa ko nje kumilo kwa kulanga langa. Hm? Ndine liyo kwa. Eh papa. Ina mana. Ekwe gwe. Omukeni khakecha. Mana. Tene ya una ni honga wana ni sikieto wa uli. Baba. Wa uli. Ye baba. Maniki na una ni aka sana. Mata hii mke ni huyo gana. Ugere la kota. Eh. Hey. Abora. Eh. Hey. Eh, hey, kake chizuku. Kama laisa. Eh. Hey. Ekwe. Ah. Uyino muramu. Papa ni mke ya kwa bubi. Urani wako si? Amwe. Ganya heso dea fanta. Dea fanta? Yee. Yeah. Ewe, ewe. Orere mfriti chosoto? Tawa papa. Chorere kame echi. Kame echi. Dena si? Nende engo wana mbubole. Ariku kechi nyanga. Ah, kama raisani ya weno. Eh, hulio. Esave na humi sinahama ya funani iche hukende lehe wenye. Eh. Eh, sinani si. Kame echi kari. Eh, papa. Onyo changa hosi. Fanda ne ilho monde ilho alafu chips nende engo hoyo sindi changa. Engo hoyo yorere mufuriji. Kao papa. Murere ke huni. Kota kaji. Ke hunywa. Ara. Tawe yino. Omwana yino wasenge wasenge. Oh, mmenyire mwezi. Hey, kana china. Papa kano. Chinta chin. Papa. Kana mwezi. Kano. Abasaka haka. Papa, you queen and whom? You go to the community. Ah, money. Oh, you know, and the people as none. That was a familiar. Oh, my nan, nanny. Number nine, and your son. Come here, you are running new home way. I'm banning it to come here. Dowie. Remember, move. Then the summer gun. Then the number, not to run on only. Oh, that was young. Ganamu. Ewewe. Nanti chokin. Oh, papa. Tama anda durana noche mbasi ye. Chika eke siye entase khamalata. Eh. Tawe mana nani yada kini. Ufumilia nani. Eh, vindu ufumilia sana kusaso nyalata babe. Eh, no, no, baby. Hmm. Se, se, se. Na nyole chise. Chim? Kimilioni? Sit. Sit hapa so kula ruka. Esesi ne nyole kesu puli. Hmm. Ata liko tili. Hmm. Ya machaini. No menye kuli ata sesi na pangre kule hesu puli. Yani iso mindu mnena aza kenja umeit na irobi. Ewewe si ohora. Hmm. Ewewe icha. Hmm. Icha, icha kube. Andi abantu kwicha sana no firo. Icha kube yese sine nya kukolele kama huwa. Mm. Mara ofurai. Sawa. Ikulele biasar. Yeah. Iko tilino ngo lipo no rif. Na kule. Mari smart. So winyo hako na hapo na kube ye. Iko tinga lino. Tawe tan. Wa kule chinga ne biraro. Chinga lisa. Ya wiro mundu nga. Iko tilino chele fusola si. Biraro. Chele fusit. China, na chile chisafari chile. Na basa kula chafu yesi. Oh, ah, wala homo ay. Homo ane, homo ane, ndesha kuliku mchafu ta. Uwe, nipu ula mte, yela nko, uwe, na umpe. Pindi kese ya kuhoro mori, kuhoro ramu chuli, so hori rata. Pindi kese wa wano kutele, maso wanda yata paka sila eche na unge kwa niche paka na. Bikoti, nenda bira ro, fula umpe. No, ni cha sababu liko diliange sababu kukurera tu umwami wasira kwa kala no kuvera ho kuvera ho baba ndu tuliye umwami tusi mukosi ero musinge ni cha kubuna mujuu musinge wechike umwami wasira
Ni yolo mirenga masa na kibonta bona ba kunule biraro wali wasu ala siliko tili achiri nono akula menya furie nono wenya akole ngi ndi ukola nisi okole sena achiri kenja kuile school nono cheyo tesese miso kuno kwenya akurie iye iye nyola ko bula hi bula hi kecha ka kona kenje nyoyo kuse koro koro